Ah, KKA. Ah, hey. Naona umeamulia sukuma. Hapana, ni nyasi nilikuwa nakatiwa nikapikia ng'ombe. Unataka nini? Siko na ubaya bro. Na ni nini unakuja kuniuliza kama hizi ni sukuma? Wewe unaona kama ni nini? Umekula sukuma sana. Geuzia bana. Sasa hata kama nimekula sukuma sana shida yako ni gani wewe? Ah, hata damu yako itageuka ikuwe green bana. Nakuhurumia sana. Ah bana, usikua sasa unakuja hapa kukua personal bana. Hata geuzia, hata kama ni kukopa, kopa tu. Ah man, nini unakuanga hivyo man? Kila siku una lazima kuna umekula sana. Hata demu ndio maana una. Nani ataitikia kupikia wangu sukuma kila siku? Man, tulia bana. Man, unauna haribu bana. Unaona kila mtu hapa ameniangalia juu naona ninakulanga sukuma kila siku alafu wewe unakuja kuchoma hapa. Ni kweli. Ah, hujafanya poa uzia bana. Manzi. Manzi hujafanya poa man, umeni hat. Hata eti unikope hata do. Yaani mademu anani block hat na wewe bado una enda. Fanya hivi. Na venisaidia na sukuma ya tena.